What up, my name is Taxi Eros, she's in the building. We are the JUS Kidding Podcast and we are live from some villas somewhere in Nairobi with none other than the one and only Mr. Bomboclat. Mr. Bombolulu. Yeah, man. Wagon, bro, kwaje. Everything great now, from the door to the gate, you don't know, say badness, straight. So na zijui na pabombo lulu. Ah, interesting. Yeah, so wajua kitu nye, something that I didn't know until a few weeks ago, mm-hmm. ni that times wanya ni kuna baridi sana, kuna faka kwa kona nyuma. Really? Siko ni ujungu na tuambia. Umisi ya wakaribu tuambia. Ah, si! Kwa so kona nyumba na ikona? Janu li zikia baridu kaka kwa kona. Kona nyumba yuko 90 degrees. So? So, 90 degrees only in temperatures, ziko high sana, kuna baridi. Chani kumwagilima juu kwa kona. Chill. But, Kerji, yeah. I think there's so much to cover about where we are. Kuna two story mingi, yani. Let me ask, do you like controversy? I guess controversy follows me. So, I don't like. Where na msee fulani alikuwa introduce MB mko hivi? Controversy you upon. Unajua kama kwa showbiz anything you do kuna wasaa unaichukulia in a different perspective. Kuna wasaa itawabamba na kuna utakuona. Kuna wasaa tu wanakuanga bitter in life. So wanaona kama wewe una unakos bitterness in your life. Yeah. So lazima wakuponde. But anyway, life iko hivyo, huwezi bamba kila mtu. Hata Yesu akubamba kila mtu, alikuwa kusaidia huku duniani. But mimi naona to get to set things straight. Nimekuwa niki ku research for the last few days. It's research for the podcast. Okay. The only thing what we agree online, uko na gari ngapi? Wengine wanasema 30, wengine wanasema unknown. Ni ngapi? Siwezi jua mpaka naende ni hesabu kwa sababu siku na zenye so pia ujui ni mob. Yes. How much, like say hizi tumekatwi, how much money do you have on solid cash? Mimi nikikwambia, let me see how much I have on me. Sema shida zako kama zile za rent. Fuck, niko na the e-bob mpya, like solid cash, what I have on me. Well, on cash kuna how much on you? In my pocket, I'm around me. Unajua, yes, siwezi tembea na pesa yangu yote ni mob. Okay. Unless nitembea na truck inanifuata nyuma. Unaget hili. Ni kitu ni impossible, unaona? So ina depend kenye nataka kufanya in a day. Yeah. And maybe cash like kupitia bank, vitu kama hizo. So cash hizo kuna how much money? In my pocket, siwezi, niko na plastic money. Okay. Alafu na, labda niko na kidogo, labda kwa just more, just maybe like, that's what you have on you? No. Of course, around me. Hapa kwa hongu siwezi kwa sakama mta. Eh, so that whole biashara ya nini ya gari na pesa iko imerest. So tumesort it. Mwenye ajui na Simon, if you don't know, now you know. Cuz I saw online and we were joking about this. Someone posted, Beth posted on Twitter. Yes. Kumeka na stacks of money. Yes. In suitcases, kuna safe, zingine zinahesabiwa. It's like ulikumekosa place ya kuweka dog. Then alikome the caption was lakini Kenya watu do. Na get. Then suddenly kuna na comments. Kuna mzee alikuwa anasema chini ni ngo chafu, juu peke yake ndo do. Kuna mzee alikuwa anasema unauza drugs. Hizo zote that's the only reason kuna all that money. Theory zao, unajua opinion ya mtu ndio opinion yake, na uwezi force mtu ku understand kitu yenye hataki ku understand, unajua. Si kila mtu, okay, pesa kila mtu ako nayo, but it depend how much do you have. Hata wewe uko na pesa, kila mtu ako na pesa. Hata mwenye anasema ako na 10 bob bado ni pesa. Na kuna wenye wako na nyingi na kuna wenye wako na ndogo. Kenye unafaa understand in life, hata vidole hazitoshani. So lazima kutakuanga always na somebody ako better than you, na kuna always mtu below you. So ngangana na life yako, pambana na hali yako. Bora uhai. Bora uhai.
ukilemea unaweza tweet kitu the don. Kingine ya maana just put focus na time yako na energy kwa vitu zitakujenga in future. So that hata wewe in future ukuwe somewhere. Si kila siku wewe unakuwa tu na mama mingi una gossip na umeweza. Unatafuta pesa wewe unawapiga tu mkade. Kazi yako ni ku tweet. Unadhani utakula tweet. Sio kubagata au ya kujui. Sawa sawa. Lakini unasema watu wasi tweet na wakitweet unawasaidia bado. Okay. Mainly sema kwa Twitter. Since na jo January nome na kwanga mwezi noma kwa sababu wase wengi hawakuangi wako stable kwa sababu nakuta labda msee anafanya job ya kibarua. Lakini si kupenda kwake bosi wake ame travel. Yeah. Ana anywhere anaweza enda. Najua vile nchi yetu yuko. Yeah. Bosi akienda akifunga kila kitu haizi kukuacha kwake hata kutoka. Una get? Na ajali labda kwa sababu labda amepitia mambo mwa boezi mjaji pia. So unakuta kuna wale wase lazima wa go out there every day, wa hustle daily, ndio wa put food on their table. Pasa unajua wase kama hawa wanakutanga wa, unakuta msia kwa na shida mob. Sana hafu kungojea bosa rudi sijui kwenye mtoka metravel. Exactly. So msia kama wa labda likuwa msik ama somebody in the family was sick. Siku penda kwa kia ilikosa rent January. Lakini kuna wale wase tuliwaona na tunawajua. Yeah. Vizuri kabisa na tunajua how much they earn. Tuliwakuta vizuri wa kula nyama na kubai moto kwa clubs. Na tunajua kabisa wajalipa rent ya January. Hawa tutaki kuwasikia kabisa waende wakaipitia pesa zao kwa ba. Kwenye December. Hey, walitesa na kuwa mbaya. Hey. Hey, tulikuwa tunawaona. Snapchat huku wa tulani. Tunawajua. Because jana, yes. when I first saw the tweet, because the tweet will come from something like, during January, Malini, unko willing to help someone when I require in an actual financial need, yes. Then hashtag some money. Yes. Then jana, you dropped a song with some money. Yes. So mimi, nikijoin the dots, niko like, ato msaya ni tui, hizi jana ni zile tu schemes, hype za wasanii tena. Miss kwangi na hizo. Actually, last year, nili drop ngoma ingine nitua More Love. It was a song about a woman that you love. Nika offer kulipia wase a couple waende Mombasa. Like three couples waende Mombasa. Yes. Waende Mombasa. Wajibambe at my expense. Lakini wase waku come through. Nika shidi wase wanataka ngaje. Kuna get? Akuna msia disema mimi na demi yangu tunataka utulipia tuende Mombasa tujibambe na hiyo mwolavi yako. Hawa kutaka. Nika wana watu ndani wamezoea scam Kenya mpaka kila mtu anaona ni scam. Na unalojifikia wasanii Kenya wanangaje? So most hapana useme hivyo bana. Wase Kenya wanapata do bana. Si mimi get do lakini mimi ma mentor wana get do lakini si ganje yenyewe. Sasa mpaka wanaweza peleka couple zivyo unasema. Hapana ya depend kwa unataka kufanya wase nini? Hebu niambie msanii mmoja. Okay, kama hotel per night cost for like bed and breakfast. Iwezi cost more than 20 G's. For sure. Sindio? Yeah. Iyo ni 5 star. Ama 4 star. That's a very nice hotel. Yes, exactly. Yeah. So for like a couple, you'll only spend like 30,000 a day maximum. Kwa sababu labda wakule, wako kwa hoteli, na watajibamba. Sindio? At least wata get your getaway. So 30 G's in a day, ni do less. So for any artist mwenye ni anawak Kenya. 90 G's for me I offered to give. But a lot of the itapaka flight, or over the weekend, like from Friday, they come back on a Monday. On a Monday? Yes. So roughly, you're gonna spend around like half a million. Half a million. Yes, because Bob Mister Apeleka na weke kwa hotel. Watajibamba, jet ski, yacht, ni walipie. Na wapu, anakuna mtu walipie. Unataka sema, no couple came. Nobody came. So today, tunafanya challenge shana. Alisha kitu na wakati. Subatu, ulisama ukona some money. Sasa samani nye nikona ya saa hini ya January. Ni ya January. How about, wase wataona hii episode? Kama wakikam through na wajibambi na kwa hiyo ngoma yangu mbaya sana. Yo some money. Tunapeleka. Why not? Not some money. More love. More love. More, yeah, more, more love. Some money ni ya mahasla. Okay. Awesome. What you wanna kulipa rent ya jan? Alafu lakini umse KFG mina kusho. We ni bamba sana online. One, kuna day uli post. All of us tunajua kuna hii kampani ya safaris. Wanatusumbuanga na mapicha mbaya. Tunawajua. Wanasumbua watu. Wanachukua kila mtu wanamzungusha, wanamzungusha. Wanamzungusha, wanamuleta. Yes. So wewe kuna day uli post umisimama I think katikati ya Benz mbili. Yes. Hizo magari zuko zako zote ama. Yeah man.
Let me show you my difference na KRG. Mm. Me and Alikenda buy the art because I love shoes a lot. Yes. And I'm gonna know the same shoe in different colors. Yes. One and one the same car, almost the same car MG. Yes. Different colors, I'm a different makes. Yes. Like different legs. Mm. But you can post to Kasema, it's still a party somewhere. Na hiyo kampuni yes. Kampuni. Yes. Of course, kwa sababu ya nini? Wako najua kama ma artist tuna influence kubwa sana to the society. Una get? But sawa sawa juangi wati yao. Unakuta mse anabambwa, anapatiwa kitu yenye anaweza afford, alafu anafanyia ana appreciate ni kama kitu hawezi manage kudu na get. Yeah. So unakuta hizi makampuni zinachukulia advantage of our art. Na influence yetu kujimarket basa una ni big deal una get yeah. So unakuta artists kama wote wenye wamekuwa waki travel outside the country wajua travel outside the country tunawajua si ndio maana mimi nakushow Kenya most artists yes. Kwa msota si kusota ni responsibility zao wajui yani wako na misplaced priorities but I'm gonna say apana, the thing is awase wajuangi how to do things. Me understand kwa sababu ile kitu nimekuwa na ama artist wengi tu naona kamigi hapa kurekord karibu ngoma zao mob zimerekodiwa hapa na unakuta msee labda alikuwa na do akaenda kutumia kufanya vitu za ufala angefanya hii kitu ingine different in another way angepata value ya pesa yake. Una get? Wase wengi Kenya wao misplace. Ni kwa sababu ni kama wewe saizi umesema unapenda viatu. Na believe ukibuy viatu unaendanga for the best quality kwa sababu utaki kushinda ukinunua the same shoe over and over. Una get? Yeah, definitely. But na kuta msee ananunua shoe cheaper. Ananunua mingi variety. After two months amerudi hapo tena una get? Kwa sababu anataka spend less. Unakuta hawa sasa pia wanakongana dola lakini wanamezoea tu. Anajua tu yeye ni madem na tei zake. Hizo ndio zinakulanga do yake. But hawezi save aseme $2,000 nitalipa flight like $500 nilipe hotel yangu kama $500 yeah. Alafu hii $500 yangu nyingine nijibambe nayo. Hii nyingine nitafanya shopping nikikama. Utaenda ufunguke akili uone the world. The world is the same. Everywhere in the world, rates za hoteli ni same. Una get? Enda huko dunia ni kubwa, explore, uone vitu. Jibambe, open your mind. Wacha hata kuimba mangoma zingine ya zifai. Una get? Kwa sababu, tukiangalia hata vile si utume, tunakonga tumebebo huko maartist. Wanakujanga, yani ukiona artist mingine ametoka inje muna muna ni kama ka god kame kam but kwa huko hata kuna mtu anatambua hiyo na get unaona so lazima tuende tufunguke akili uende huko tembea tu hata uende kwa kina mtu kwao kute ah kumbe unaishi viti kuliko wewe msee una get tuache ku cooperate watu so before turudi kwa hiyo mambo ya muziki yes let's first talk money acha tumalize discussion ya money kwanza because kuna msali Twitter akasema you have more money than fans Do you come from a wealthy family? I will not say that. I'll just say I come from a family that is comfortable the way we are. Sisi hatuna pressure. Na hatutaki msaada kutoka kwa mtu yote tunajiweza. Na whatever we want to do, tuko tu sawa. Na kama hata mtu mwenye ako less fortunate anaweza kusaidia somewhere. Anaweza appreciate. So leaving family alone, yes. Whether now as care. Yes, yes. So sir, for a young person who's huko nje pia anakachora. Yes. Take me through. Yes. What exactly before you had all the money you have now. Yes. What is your process? I mean, what is your story? Okay. You met after you. Yes. What the story is yeah. It's very simple, by the way. Because man, in this life, online, yes. kuna so much about it. Exactly. Hata ukienda hapo online, you said the record straight. Ukienda tu hapo online, utaambiwa kuna wasa alikuwa anajua personally kitambo. Lakini cause mimi siku lose focus yangu. Nimefika pale nimefika leo. Ah, say labda along the way tulianza labda na hao kufanya 1 2 3 things. Maybe waka how do I say this? Waka na the same vision. Not a vision even. Yeah. Waka kuwa carried away by moments. Yeah. Una get kwa sababu labda today tumefungua this business, we are getting this kind of money. Okay. And then unakuwa comfortable in life. Unasema, ah, sasa mimi na making 50k per
per day. Aja gani tunaende nika hustle. Yeah. Una relax. Una kwanza wewe ni mtu wa dumba, unasema I will be spending this but miss day iko comfortable in life. Hata saa hii with all that I have. Mm. Bado sijafika pale nafaa kufika kwa sababu I still have energy and still mentally still have time. I still have time na mentally najua I can achieve more than whatever I have already. Yeah. So I keep pushing every day. Okay. I do music. I do so many other things. I do businesses around Nairobi. I do a lot of things but najipanga nimejipatia timing na targets. Najua in a month nafanye this much. Mm-hmm. Unaona that place? Mm-hmm. I believe like you can share pictures of that place like before you will not believe it's the same place. I think I saw on your Instagram. You know, yeah. Na nimekuwa nikijenga slowly bila pressure yote yani. Na this far tumefika. Wasa wanaona results. Unaget. Lakini kuna wasa niko nikiwambia hii kitu. Wangona ni kama niko mlevi ama niko high on something. Mm. Unaget. So, until we yone ndo wanabilive. Yeah man. So the only thing ni ku keep focus to the bigger picture. Jua where you want to go. And never stop. Unaweza potea njia lakini kama unajonda tao. Saa hii ukitoka hapa. Uweza nza kuenda Karen. Hata ukikuenda Karen ukutenda mse hapo. Anza kuambia njia ingine utokea bypass Langato tere mketao. Unaget. So that's the thing. Is they lose focus yangu. Now about the we una on label, eh? Yes. Fast cash music. Yeah. Mm-hmm. Everything is it has to be fast cash, fast group, man. It has to be. You know? So niko sure uki ulianza ikuwe ulianza ikuwe studio yako fast ama ulikuwa uli design kwanza. Okay, ilianza ikuwa vision. Ilikuwa vision. Kwa sababu nikaanza music nilikuwa na record Herbal Records. Na Much Black na ilikuwa inga Much Black and the Herbalist. Unajua hiyo? Hiyo tag. But kitambo tu. Yeah. Mm. So and then siko napata ile time exactly nataka kwa studio. Unajua mimi spend vitu za mbio. Na at the same time nataka attention niko na producer wangu. Tunakaa tunapanga. Mm. Juu music ni feeling na uwezi buy feelings. Mm. So inakuta kuna artists wengine wameka record lakini juu labda wako na haraka ama ni master kutuliko hiyo time. Mm. Priority inakuwa ni yao. Okay. So niko na hii wezi na nikabuy two stuff zangu. Nikaongea na producer mwingine akaniandikia list what I need. Mm. Na nikafungua studio from then. Mm. Na ikaanza hivyo. Na sasa umesema artist wangapi so far? Na process ya kusema tunataka kusign tracks ya kuwe wa fast cash music. Sasa hizo na jamali world imefika. Mm. Hata big labels azipendi kusaini wase kwa sababu unajua ukisaini mse lazima uchange mse life. Exactly. That's another thing to ask. People don't know what that is part. Package? The package is so big. Kusaini mse na kuwak na mse it's a different thing. Yes. I prefer working with people than signing people. Okay. Kwa sababu when I sign you nime on camera it's zako for a certain period of time. Mm-hmm. But you won't be comfortable working with me kwa sababu hapa nimekupandisha kama train yenye utai kwenda. Ujui unaenda wapi? Ni train yenye inaenda somewhere that you've never been to. Lakini ukipata mse mwenye lakini kama get relationship na mse form na work project after the other. Okay. Ina work much more better na mna bond data freely. Okay. Na mse kuliko kusainiwa inakuwa ni kama naweza sema je ni kama cage ni kama shule lazima tufanye hiki tu at this time lazima exactly. Follow this exactly. So if in case something happen in between unakuwa sana kwa umebleachio. So you deal with like na magic angle in the same when nimesema tu kuna a project mki build pole sisi yeah tuko tu yani tunawak pamoja tuko fiti. Maartist kuna wale maartist lazima uwasaini kwa sababu ya mikataba ya you cannot get royalties if you don't have the documents. Yeah. Big okay. Documents, so a couple of them. So now you have Magix Anger then? Where Mimi. Yeah, let's talk about this. So far now. Mm. So let me ask, Juzi you designed me this link. Nikasikia ngoma nikashangaa. And Rosh pia. Eh mimi mzee mimi nilishangaa sana. Unajua mimi kwanza. Wakati ni get I think kwa kuna ngoma msana anajiita Alvindo. Yes. Kijana fulani hacheki, ha smile, hafanyi kitu yote. Yes. Puta, hii ngoma anasema atakataka. Hii verse tu. Unakataa kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakufa. Na nakuja kwa mazishi yako kukula na kukunywa nikucheke ukizikwa. Unaringa nini? Na sura mbaya
Even your mama woja mana mgoja. Even your mama woja mana mgoja kwa nyumba zaidi. Sasa, ati let me ask. Ingoma, at least we'll put a background. That, who see msani wako? It's something you saw online, you reached out. Saizi ni msani wangu. But for myself, he's not a musician. Okay, he's a musician. Kwa sababu sahi ya art. Art ni kitu yenye inaweza grow. Unajua bora uko na hiyo talent tu kadogo. The rest is yeah, exactly. Exactly. Sasa ingoma wewe, yes. Even ulisikia si kwanza kukushtua. Cuz mimi I had so mixed reactions. Sijua kind of ni feel vibaya ama vizuri. Cuz tunaongea juu ya venye mtaka daddy. I love the local musician kucheka. Nilikuwa na so mixed reactions. Then mimi where I come from. Yes. When you told me that you were going to play a game, you were going to play a game. Me kama artist, I believe art ndio ina dictate the whole world later. Kuna jua. Yes. Wase wanaimba ngoma za mapenzi, wanajibamba. Ukisikia diss track, ni artist aki diss artist mwingine ama artist aki diss producer ama vitu kama hizo tu, yani ni vitu zina relate kwa art. They always kia ngoma hii dunia. Ina diss mastana. Italia na diss. Yes, unajua. So hili nibamba sana, yani place hata nilikuwa juu niliona kwa group. Yeah. Ya WhatsApp tu. Eh, ikanibamba. Mpaka nikaicheza tena. Nibamba yani vile umse ana flow. Ana diss them. Alafu anarubana na mfulosia vile yani atamroga, atadae, akam kwa matanga, alafu mchekelea kiziko, unangetu. So you get some mixed reactions. Alafu sana nikasema, umse akona talent. Labda ya jubi. Okay. Alafu labda ya mafans, wenye wamependa hii kitu pia mini fan wake. Awajui ni nini kwa hapa, but kama mimi, kama kiarijini kaona, hii kitu hii, natafuta huu mse aniambia tu yani nini limfanya andike hiyo kitu. Yeah. Na kaa ni artist. Nadhani kwa sababu ilikuwa voice not very weak, I'll record on a simu. Inahitaji kuwa professionally done. So that hata tukiweka online, at the world pin is a get to understand. Hata kama utaita kubamba from wherever it'll be, at least utakuwa umepata hiyo ka message. Usiku na ringia wanaume sana. Juu pia mimi najua maslick ndio ute sa maboy of how na mfuko. Is it a true story? Yeah, it's a true story. So who said anunisa kufala kwa waganga? Zilikuwa yani ya mbili. Udibde ukweli lakini waganga. Mazeste. So unasema umse, uono na ni artist. Ni artist mnoma, yani so, noma. So mnoma yake follow up itakuwa gani? Kwa ma-artist wane wate nisai uona, wacha ni kuambe tu honestly speaking. Nimeona ma-artist wengi wanakuja hapa. Wengi hata wenye ni master saa hii. Uka mapo kwa studio. Relics zinapotea. Paka inabidi wakue under influence of something in the lab da. Get vibe. Get vibe. But huu ni mse alikama hapa kwa studio. First day today ilimchanga kwa sababu alifika hapa. Tulikuwa hapa na Kali. Na maboyo ingine. Kwanza alishtuka kwa. Kali. Yes. Yeah. So alifika hapa studio. Ameshtuka kuwa na master na wananga kwa TV. Kwanza hata mimi siku ndo nilimit for the first time. So. Akaogopa kwanza environment kwa sababu yeye ni msewa huko Shauri Moyo. Environment imechange. Sasa kwanza aka tense. Hata akashinda kitu atafanya. So hiyo ndio siku ya kwanza aliogopa, but nikambongesha nikamshow asiogope. Life will happen. A relax tu, a calm down, afanye kitu. So next day akakama tuka record. Alafu hiyo verse and record. Kuna ka verse juu nilimwambia before akam studio niko nimeongea naye for some time. Akanitumia kila kitu WhatsApp. Lakini si kupenda flow ya verse 1 ya hiyo time. Nikamshow a change. Sasa hakuwa na relax ameandika, nikamshow tu a relax, aende akae chini aandike. Akaniambia ina haja aandike. Akaingia tu kwa booth, akapiga freestyle na yendeka kwa verse. So nikajua ni mzee mkali. Una get na kitu yenye hatuko tumediscuss na hajachora. So nikajua ni artist mnoma. So una get follow up track kita kwa nini? Tunapanga. Tutawaambia. Mafans wakai tu locked. Tutawashow. So lastly from me before Rosh, there was some planning to poach. I want to talk about this Yaka dancer because at a point I can realize and I need like 5 different sources of income. Yes. At least in your wish life, at least on a dice bill. How many sources of income do you have? Hey, we have so many. I do. The thing is, Mimi, how much? Seti ni sijui. Ngoma ngapi? Ngoma niko na mob kwa sababu ya nini?
Kuna studio. Niko na studio kwa nyumba hapa ni mkeja kwangu. Yeah. Niko na studio mtaani. Yaani anytime tu nikiamka tu hivi producer ako area. Narukia track na get. So hiyo ni kitu siwezi count. Not unless atuanze leo na tufanyiwe auditing ya kusema leo lazima tuseme to declare tuko na ngoma ngapi. Yeah. Na get. Na hakuna mtu ameshaye kuja kuniambia declare how much you have kwa sababu wakikuja are you ready? Mimi I'm not a public service. No, but I don't your money online. Wanakuja kuchukua nini? Sina lipa tax. Yeah. Do I pay tax? I comply. Mimi hata ukienda KRA. Hopefully unalipa tax KRG. Ukienda KRA watakuambia KRG you file returns zake every month kwa sababu mimi niko na wase nimeandika wanafanya hiyo kazi. Una get? Kwa biashara zangu zote down chupa ka chini. Monthly wanafanya returns, yeah. Wanalipa what we are supposed to pay, the rest, profit yangu, wananikanja. Wanakukanja. Na mimi nawakanja zao, unaona? So ina depend pali mimi nataka kuweka pesa. Nikisikia niweke kwa moon, nikisikia niweke kwa nyumba, pali mimi nataka ama nipeane yote. Ukijisikia kuipiga picha, itafuliwa. Kuipiga picha ni yangu. Exactly, yeah. Nice, I like that. Yeah. Apart from Alvino na your own song, some love. Some money. Yes, some. Unasikiza nini sasa hivi the moment apart from the hata ukiangalia simu yangu sasa hii iTunes yangu imejaa muziki zile zote za Kenya ziko online. Alafu music za dancehall sana. Music za old school dancehall kama ukiangalia kwa playlist yangu iko na so hiyo ndio unasikiza sana sasa hii like sasa hii ndio ile ngoma yani ukiamka asubuhi simu yangu imefanya ufala imesort na zile nime download latest. Okay. Lakini ukiangalia niki shuffle na maybe title itakuleta hapo kiasi most film yeah. Yes, hata music zangu mazana hiyo lakini si zote hii ni two face si zote hiyo ni classic yeah, ni classic na get music za wase wengi music za kila mtu actually music za conscience. Hey, umsa sikiza mpaka chance the rapper kwa surprise. Wewe ulikuwa unajua utasikiza tu manini. Una get music za every good music in this world, you understand? Yeah. Na najua kuna wale maartist watanifanya mimi ndesho yao na kuna wenye siwezi enda. Mimi sijaenda hii like hii holiday kume happen vitu mob. Lakini hakuna show ya mtu yote nimeenda kwa sababu hawa wase wanibambi. Okay. Wako overrated hapa. Okay. Sitaki kuwataja jina yeah. But wako overrated. Lakini ukiangalia kwa ma page zao wametumia magari zangu somewhere. Unaona mimi nime benefit kutoka kwa biashara zao. Lakini mimi sijawapelekea biashara. Una get? Sawa sawa basi. Unaniuliza mimi nasikiza nini? Yeah. Tuseme nasikiza hiyo ngoma ya takataka. Nimekuandikiza since morning. Yeah. I think that yeah hiyo ndio nasikiza for now. Mimi nasikiza Kantai kuni na Niji. Ah, Kantai haja. Nice. Sawa KRG, hiyo sana za kuget wapi? Where I can online KRG. Kuna zona magari zako na matukanje. Magari labda waenda kwa yard pale kwa showroom tunauza magari hapo kwa yard hapa tu Ngong Road. Mm-hmm. Wanaenda hapo angalia hizo zote ziko hapo ni zangu. Eh. Na tunaziuza bali. Wewe unajua Ngong Road kuna magari gapi wewe? Nitawapeleka. Next episode tutaifanyia huko. Tufanye kwa yard. Perfect. Kwa yard. Kiu floss to test magari zingine ziko hapo mbaya ziko hapo. Wasa wanafika bewa kwa mbaya. Next episode ni kwa yard. Tutatest magari. Eh, tutatest magari. And then online and then get kama Krg The Don yani Instagram Twitter everywhere hata YouTube Krg The Don TV and then muziki zangu ziko hapo Fast Cash Music pia support tuko na merchandise pia za Lobos Wear kama hii cup unaona hapa hii ni product ya Fast Cash Music. Yeah. So minute Irosh official on hizo platforms zote za online. I remember unakumbuka kusubscribe hapa chini mahali na utupate ile thumbs up. Episodes come out every Friday. Is that and we are Just Kidding Podcast across all social media platforms. I go by that guy Jack. See you next episode. Bless. Yeah man, I don't know. So we dey up on a level them can't even know that. Let nobody tell you we can do it. Cause I don't know. So we the baddest thing around town and the whole world know that. Care this is so. Boom!